Thank you very much, ladies and gentlemen. We want to apologize for this. We were supposed to have this earlier on, but as they say, better late than never. Tunashukuru kwa vile ambavyo tuko na mkutano huu wa wanahabari ambao tungependa kusema kwamba tungependa kuzungumziana kama Wakenya, kwa sababu Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Kumekuwa na matukio ambayo ya hivi karibuni kwa sababu ya wale ambao wamekuwa kiandamana kuitisha mabadiliko fulani katika serikalini. Na ni vizuri kusema kwamba yale matokeo yao yameweza kuafikiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye tayari ameweza kulivunja baraza la mawaziri, ameweza kutia sahihi ule mswada wa IEBC, tume huru ya mipaka na uchaguzi. Pia ameweza kupunguzia makadirio ya fedha katika afisi fulani. Ameweza kusitisha watu ambao ni manaibu mawaziri ama CAS kuweza kuteuliwa, uteuzi huo. Na mambo mengine mengi tu, kwa mfano kama mashirika ya kiserikali kupunguza 47 na hata kutupilia mswada wa finance bill ambao ulikuwa umeleta tumbo joto hapa nchini. Na ni kweli kwa sababu Wakenya wanafaa kuzungumziana, na ikumbukwe kwamba maridhiano hutokana na mazungumzo. Lakini tungependa kutoa rambirambi kama serikali kwa jamaa na marafiki wa wale wote ambao wameweza kuathirika na maandamano haya, na hususan wale ambao wamepoteza maisha yao kutokana na vurugu. Tuseme kwamba kama serikali tunakashifu vikali kwa sababu kuna waandamanaji ambao wanafanya njia hii kutokana na heshima na utaratibu, lakini kuna watu ambao wamejiingiza pale ndani ambao wanaleta vurumai na vurugu na wizi na uharibifu wa mali ya umma na mali ya watu kibinafsi, hata biashara za watu. Na tunataka kukemea kabisa mtindo huo, kwa sababu sasa hivi unapoangalia waandamanaji wengi ni wale ambao wanataka kuleta vurugu na ukosefu wa amani katika nchini yetu ya Kenya. Kulingana na KRA, tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi. Tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya ambayo tunaienzi, ambayo tumeirithi kutoka kwa wakuu wetu ambao waliotuacha, wale ambao walipigania uhuru. Huo uhuru tusiweze kugandamiza kwa sababu ya sintofahamu ambazo zinaweza kusuluhishwa. Na ningependa kusema vijana wetu tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika. Mheshimiwa Rais hata amekuja kwenye X-Space akaweza kuzungumza na sisi ana kwa ana, wananchi wenyewe wa kawaida kumuuliza maswali.